Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya wali wa mseto pamoja na mchuzi wa nyama ama rosti la nyama. Na hivi ndivyo chakula chetu kitakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa upendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu, nimetumia nyama, mchele, nimetumia nazi ya kopo, lakini kama uko na nazi fresh ni vizuri zaidi, mafuta ya kupikia, pojo kwa jina lingine ni choroko, viazi, karoti, pilipili boga ama pilipili hoho kwa jina lingine, kitunguu maji, nyanya, limau, kitunguu thomu na tangawizi mbichi. Okay? Nimetumia mchele vikombe viwili, nimeudondoa na sasa nitauosha, alafu nitauloweka kwa muda wa nusu saa ama zaidi. Okay? Nimetumia pojo ama choroko kikombe kimoja. Utazidondoa vizuri na uzioshe, uzipike hadi ziive. Sasa tunachemsha nyama. Nimeweka kitunguu thomu na tangawizi mbichi, kijiko kimoja cha chai, na hii nyama ni sawa na nusu kilo. Alafu tunaweka pilipili manga nusu kijiko cha chai, kama itakuwa unapenda pilipili manga, lakini sio lazima kuweka, lakini ukiweka inakupatia ladha nzuri zaidi. Na pia tunaweka chumvi, na utaweka chumvi kiasi chako, usiweke chumvi nyingi kama mimi. Alafu tutaweka maji ya kutosha ili iweze kuchemsha nyama na ipate kuiva. Na nyama yetu hapa imeiva, na mimi napenda kubakisha supu katika nyama ndio niweze kutumia hii supu baadaye. Kwa hivyo sasa tunaipua nyama yetu. Na pojo zetu ama choroko zetu zipo tayari, zimeiva vizuri kama mnavyoziona. Kwa hivyo sasa tunazipua, tuendelee na mapishi yetu. Okay? Katika kikaango chako utaweka mafuta kiasi kile mwenyewe unachopenda, na utaweka kitunguu chako ulichokatakata, na tutapika hichi kitunguu hadi kiive, kiwe rangi nzuri ya madhurungi. Baada ya hapo sasa tunaweka tena kitunguu thomu na tangawizi mbichi, kijiko kimoja cha chai, na pia unaweza weka nusu kijiko kama itakuwa upendi kingi kwa kweli. Lakini kama unapenda kitunguu thomu na tangawizi mbichi kikolee, utaweka kitunguu kijiko kingine kimoja. Baada ya hapo utaweka viazi na chumvi. Tutavipika hizi viazi na mafuta ili viweze kupikika na mafuta na vitunguu. Viazi wakati unapovipika na mafuta na vitunguu vinapata ladha nzuri sana. Viazi vyako vinakuwa vitamu kabisa, yani katika mchuzi wako. Kwa hivyo tutavifunika kwa muda wa dakika 3. Baada ya dakika 2 ama dakika 3 unakuja unafungua, unaangalia visungue. Sasa hapa tunaweka curry powder kijiko kimoja cha chai. Kama unavyojua mimi napenda sana curry powder. Alafu tunaweka binzari kijiko kimoja cha chai. Tunakoroga vizuri sana. Alafu tunaweka nyama. Baada ya kuweka nyama, tutaweka maji robo kikombe. Takoroga vizuri, alafu tutafinika kwa muda wa dakika 3 ili nyama ipate kuchanganyikana na viungo vishikane yani. Kwa hivyo tutafinika kwa muda wa dakika 3. Okay? Baada ya dakika 3 unakuja unafungua, unakoroga vizuri, alafu ukiangalia hapa utaona ni kama viazi vinaanza kama kuiva. Kwa hivyo sasa tunaweka nyanya pamoja na karoti. Utavikoroga vizuri, alafu tutavifinika kwa muda wa dakika 4
ili viweze kupikika vizuri. Baada ya dakika 4 unakuja unafungua na unakoroga vizuri kama hivi. Alafu utaweka nyanya ya kopo kijiko kimoja cha mezani kama itakuwa unataka uzito mzuri. Na pia tutaweka ile supu ya nyama tulioibakisha. Alafu tutaweka na pilipili boga ama pilipili hoho tulilolikatakata. Na kama itakuwa chumvi haitoshi utaongeza chumvi. Na kama itakuwa unataka supu zaidi pia utaongeza maji. Alafu tutafinika tena kwa muda wa dakika 2. Baada ya dakika 2 unakuja unafungua. Hapa sasa utapata viazi vimeiva na hakika itakuwa vimeiva. Kwa hivyo sasa tunaweka kiungo cha mchuzi. Kiungo cha mchuzi ni limau. Unaweka limau ili upate ladha nzuri kwa mchuzi wako. Na huwezi weka limau kama itakuwa viazi havijaiva. Limau unaliweka dakika mwisho. Alafu hapa tunafinika kwa muda wa dakika 1 peke yake. Na baada ya dakika 1 unakuja unafungua, unakoroga na mchuzi wako itakuwa upo tayari. Tunaepua mchuzi wetu sasa. Sasa ni wakati wa kupika wali wetu. Hapa niliweka maji vikombe 3 na nilitumia ile nazi ya kopo lakini nilitumia nusu yake na nikachanganya na maji nikapata vikombe 3 na utaweka chumvi kiasi chako na utafinika ili iweze kuchemka. Baada ya tui kuchemka, sasa utaweka mchele. Utaukoroga vizuri sana mchele, alafu utaupatia muda ili uweze kupikika hadi uive vizuri kabisa. Baada ya mchele kuiva, sasa tunaweka pojo zetu ama choroko zetu. Na kama mnavyoona hizi pojo zangu ama choroko zangu zilibakia na supu kidogo. Inafika karibu kikombe hivi mkiona vizuri sana maana vile zimeiva sana. Maana huu mchele hautakikani uwe moja moja, unatakikana kidogo ulale yani, usiwe puputu tuseme. Kwa hivyo utakoroga vizuri uchanganyikane, alafu utaufinika kwa muda wa dakika kama 2-3 hivi ili upate kuchanganyikana vizuri. Alafu baada ya hapo unakuja unaufungua, unakoroga. Alafu sasa utapunguza moto, ukiona umekauka maji unapunguza moto sasa. Alafu utaufinika kwa mkaa ama kama hauna mkaa unatumia jiko la kama langu, utafinika vizuri na foil kama hivi kwa muda wa dakika 15 hadi 20. Alafu itakuwa wali wetu ama mseto wetu upo tayari. Baada ya dakika 15 mpaka 20 ukija ukifungua utapata mseto wako upo tayari, umeiva vizuri sana kama hivi. Kwa hivyo sasa tuelekeeni mezani tukaandae chakula chetu. Sasa tunapakua chakula chetu, mseto wetu ndio huu. Alafu hapa sasa tuzi letu ndilo hili. Hapa leo yani tuzi limekolea mafuta. Hii ndio ile siku ya kula mchuzi na kupaka mafuta usoni. Kwa hivyo sasa tunaandaa chakula chetu katika sahani kama hivi. Lakini usiweke mafuta kama mimi. Yani leo nilizidisha mafuta kwa kweli. Lakini hapa niliyapunguza nikayatoa, siku yala yote. Lakini kwa kweli rosti hili na mseto huu, yani hapa ni utamu wa hali ya juu. Natumai ukijaribu hii resipi yangu utakipenda sana hiki chakula. Natumai umependelea sana mapishi yangu ya siku ya leo na pia mutayajaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia tajiriskitchen. Karibuni sana tajiriskitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Asanteni sana na wapenda nyote. Bye.